Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi channel? Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana ndani ya kijiwe cha burudani katika unit ya sports and arts. Sehemu pekee ambayo tunaangazia mambo mbalimbali kuhusiana na tasnia ya muziki, lakini pia tasnia ya uigizaji kwa maana ya jumla ya tasnia ya vitu vyote vinavyoleta na vinavyokufanya uweze kuburudika. Ndio maana tunaita kijiwe cha burudani. Na leo tutakwenda kuzungumzia juu ya sanaa ya uigizaji. Pembeni yangu niko na mmoja wa wasanii wa tasnia ya uigizaji. Utakwenda kufahamu mambo mengi sana katika tasnia ya uigizaji kupitia kijiwe cha burudani. Na siku hii ya leo utakuwa nami na odha wako Justin Kosani. Bila kusahau kwamba kipindi chetu kinapewa nguvu na fimbo ya mnyonge carpenter specialist ambao ni wataalamu wa kutengeneza furniture za ndani na za maofisini. Hawa wanapatikana Mbezi Beach, Afrikana Jogo. Ukishuka pale karibu na kituo cha daladala, basi wewe wasiliana nao kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini. Lakini pia tunapewa nguvu na Victoria's Sunflower Oil. Haya ni mafuta bora sana kwa ajili ya mapishi na kuhakikisha kwamba chakula chako kinakuwa bora na kitamu. Ili kuweza kupata mafuta haya bora na kuweza kufanya chakula chako kiwe kitamu, basi wasiliana kwa namba zao ambazo zinapatikana hapo chini ili uweze kujipatia mafuta haya na kuhakikisha kwamba mlo wako unakuwa bora sana. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi channel, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na mmoja wa wasanii wa tasnia ya uigizaji hapa. Utakwenda kumfahamu kupitia kijiwe cha burudani. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Ndio. Napenda kushukuru kwanza kabla sijaanza kuzungumzia mengi. Cha pili kwanza nijitambulishe labda kwa majina yangu. Mimi naitwa Miracle Johan. Yaani ukienda TikTok, ukienda Insta utakuta kwa jina la Miracle Johan 9 au Miracle Johan 9. Sawa sawa. Labda pengine tuanzie hapa baada ya kujitambulisha Mr. Johan. Tunaposema katika tasnia ya uigizaji, pengine kwako wewe tasnia hii umeanza muda gani? Kwa kweli nipende kuzungumzia tu kiuhalisia. Mimi tasnia ya uigizaji haikuwa hobi yangu kipindi cha nyuma, kipindi nasoma. Lakini tasnia ya uigizaji imekuja baada ya kumaliza elimu ya kidato cha 4. Baada ya kwenda Songea na kukutana na mwalimu mmoja muasisi anaitwa Mr. Big. Huyo ndio alinipa hamasa mimi ya kufanyaje, ya kuendelea kuigiza. Na nikatamani nifike mbele zaidi. Na ndio maana sasa hivi na fight ili nifike mbele zaidi. Umeona? Na nimeweza kukutana na wasanii wengi ambao kidogo sasa hivi wanaelekea kunipush, kwa sababu sio tayari wameshanipush, ila wanaelekea kunipush. Na vile vile tumeshafanya, kuna kazi ambayo tumeshaifanya ina uelekeo wa kwenda kutoka. Na kazi hiyo tayari trailer lake liko YouTube. Ukiandika pale agent Bavo Kijumbe unaipata. Kijumbe. Yeah. Mzigo mpya. Mzigo mpya kabisa. Sawa sawa. Pengine sasa kabla tujazungumzia Kijumbe, tuanzie hapa kutazama sasa soko la filamu kwa maana ya tasnia ya uigizaji kwa sasa ikoje, kwa kuangazia kwa maana ya muendelezo wa nchi nzima kwa sasa tasnia ya uigizaji ikoje? Kwa kweli kwenye swala la soko hapo ndo kidogo kuna changamoto, kwa sababu ukizungumzia swala la soko, yani inahitaji mpaka uwe na connection. Yani kama una connection mjini baba, yani huwezi kutoboa. Kiukweli nikwambie kabisa huwezi kutoboa. Kwa sababu kama una connection, lazima kwanza umtumie director ili aweze kufanyaje, kufikishia kazi yako. Na ndo wengi wanafanya hivyo hapa mjini, wasanii wengi wanafanya hivyo. Umeona? Na ukitaka connection, labda uende soko la Azam, uende kwa brother nani yule, Amis King. Kama kazi yako itaridhisha zaidi, naamini hata Netflix watakuwezesha. Ila kama kazi inaruhusu, kama kazi yako ikuruhusu, ndugu yangu, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo utofauti sasa wa tasnia ya uigizaji kwa kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa ni juu ya promotion tu? Ndio. Yaani kwenye swala la promotion sasa hapo hivi tunaanza kuzungumzia swala la nini? Na wewe, kama wewe brand yako iko vipi? Kama brand yako ni ndogo, itakuwa ugumu sana kuweza kufanikiwa. Lakini kama una nia kweli na unapambana, utafanikiwa tu brother. Mr. John, mpaka sasa hivi kwenye kazi za kuigiza hizi ambazo tayari umeshazifanya, umefanya ngapi mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kuna kazi kama mbili nimefanya. Lakini zote za kushirikishwa. Kwangu, kama ya kwangu mimi,
kwa kweli nimeianza, sitasema itaisha lini kwa sababu swala sanaa brother ni changamoto. Umeona kazi yangu mimi, kama Mungu atajalia itatoka, sio muda, lakini tunazidi kupambana. Unaweza kadodosa kidogo, inaitwaje? Hapana, hiyo ni siri ya director na mimi. Sasa huyo ni Mr. Johan anakuambia kuna mzigo mpya ambao unafuata katika tasnia ya uigizaji. Ukae tayari wewe fans wa Johan, mzigo mpya ambao unafuata hapa. Sasa ukiachana na kazi ya uigizaji, pengine una issue gani nyingine ambayo unaifanya katika burudani kuhakikisha kwamba watu wanaburudika? Kwenye burudani kwa kweli, ukienda TikTok utakuta kuna clip ambazo naziachia mimi kama mimi za kuweza kuelimisha watu. Yaani yale mambo ambayo yana uwezo wa kuburudisha watu na kuelimisha na yafanya mimi. Umeona? Ukiandika tu pale Miracle Johan 9 au Miracle Johan 9 kwa Kiswahili, utanipata na utapata kazi yangu. Miracle Johan 9. Ni kwa namna gani labda pengine unatumia hizi TikTok katika kuhamasisha watu, labda kwa namna gani labda ambayo unaitumia wewe? Namna naitumia mimi kwenye kuhamasisha watu, unakuta kuna mistari ambayo nakuwa nimeiandika, naweza nikaitamka kwa ajili ya kuwafikishia hadhira nani ujumbe. Umeona? Kwa hiyo ninapokuwa nimeiandika na set kamera yangu najirekodi, hivyo nakuja na watu pia TikTok, na ndo kazi yangu jinsi ninavyozifanya za TikTok. Sasa Miracle Johan 9, ukiingia pale TikTok unaweza kuona baadhi ya kazi ambazo zinaweza kukuhamasisha kwa namna moja ama nyingine, kazi za Mr. Johan hizo. Huyu ni Mr. Johan, kama nilivyokuambia kwamba ni msanii katika tasnia ya uigizaji. Bado tuko naye hapa, na nikukumbusha show nzima hii imedhaminiwa na fimbo ya mnyonge carpenter specialist, ambao wao ni wataalamu wa kutengeneza furniture za ndani na za nje. Lakini pia tuko na Victoria's Sunflower Oil, ambao wenyewe ni wanakuwa kuhakikishia kwamba chakula chako kinakuwa bora muda wote. Usikose kuweza kuchukua haya mafuta bora ili kuweza kunogesha mlo wako. Sasa tuangazie Mr. Johan juu ya changamoto ambazo huwa mnakutana nazo katika tasnia ya uigizaji. Ni changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo? Kwa kweli kwenye swala changamoto ni nyingi, na changamoto ambayo imenipa mimi shida kweli kwenye kazi yangu ambayo nimeianza, kazi yangu mimi. Yaani unakuta wasanii unaowachukua kama msanii ameshakuwa mkubwa, alafu kwa underground kama sisi ambao hatuna uwezo wa kumlipa kiasi kile ambacho anakihitaji, lazima iwe changamoto ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu msanii yule pale hivi atakapopata kazi kwa msanii mkubwa, mfano kama Gabo, Mkono, na wengine umeona? Kwa hiyo lazima ataenda kwa msanii yule pale hivi ili akafanyeje, akatafute riziki yake na yeye. Kwa hiyo kwako wewe kazi inakuwa inazidi kulala, umeona? Mfano kama mimi, kuna hiyo kazi ambayo nimeianza inazidi kuniwia ugumu. Kwa sababu gani? Changamoto ni hiyo brother. Kuna msanii ambaye ndo kama video queen, umeona? Yule msanii kwa sasa hivi ana kazi na Mkono, ndio maana hata kazi yangu inazidi kusimama, umeona? Ndio maana inaniwia ugumu sana kuendelea. Lakini vinginevyo naye kuna changamoto nyingi, kwa sababu unakuta wasanii unavyowatumia wasanii labda kama wale wanafunzi, unakuwa na ugumu sana kuwapata muda maalum, umeona? Na wengine yani unakuta wako kwenye makazi yao ambayo yanaingizia kipato kila siku. Sasa wewe underground ambaoze kuwalipa vizuri, ataona bora akafanye kazi yake kule, akipata kazi labda ya laki na nusu, bora akafanye kazi ile kwanza akusimamishe wewe. Kwa hiyo ndio maana kazi inakuwa ngumu. Ukiachana na hizo pia changamoto hizo pia, je, kuna changamoto zingine ambazo mnakutana nazo? Tuzungumzie tasnia ya uigizaji kama tasnia ya uigizaji, kama moja ya watu ambao wapo kwenye hiyo tasnia. Changamoto nyingine kaka ni location ni changamoto kubwa sana pia, kwa sababu mazingira ambayo utataka kuyashuti yana directiwa moja kwa moja na filamu ambayo umeiandaa. Sasa unapokuwa umekosa ile location, lazima atakuia ugumu kufanyaje kuendeleza kazi yako, unaona? Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukapata shida kweli, unaweza ukaanza kazi ukakaa kama
mwezi hivi unatafuta tena location nyingine, umeona. Na pale hivi inapotokea emergency, labda location ile pale labda ulikuwa umeipangisha kwa muda, muda umeisha. Kwa hiyo unazidi kuongeza vikwazo, umeona. Kwenye location hapo hivi ni changamoto kubwa sana. Sawa, Mr. Johan, pengine la sasa tutazame ni kwa namna gani labda maendeleo ya sayansi na teknolojia yameweza kuchangia maendeleo makubwa sana katika tasnia ya uigizaji, kuanzia kufanya kazi kwa maana ya kuandaa project mpaka kwenye hatua ya kuweza kupromote, kuweza kuwafikia watazamaji wenu. Kweli kwenye swala la sayansi na teknolojia, sayansi imekuwa sana brother. Kana kwamba sasa hivi unaweza ukafanya kazi hapa ya kushuti, ukashuti ukafanya kazi yako, lakini ukamtumia labda editor yuko Marekani au yuko Nigeria, anafanya kazi yako fresh, umeona, na kazi yako ikarudi vile vile, ikaje ikafanyaje, ikazinduliwa huku Bongo huko kwetu, umeona. Kwa hiyo kwenye swala la sayansi na teknolojia, kweli yani kumekuwa sana, umeona. Kana kwamba sasa hivi yani hata baadhi ya sini ambazo unaenda kuzicheza, sio sini zote zinakuwa kweli brother. Okay. Yani tuongee tu kweli. Mfano kama ukiangalia movie za Wachina nyingi, unakuta watu wanapaa juu, wanapaa. Umeona? Kumbe wanabebwa na nyaya tu, umeona? Wanabebwa na lifti, umeona? Yani kwa huku kwetu Bongo kidogo hiyo bado haijakuwa sana, kwa sababu tunayecheza mengi yani. Yani sini nyingi tunazozicheza sisi. Ni true brother. Umeona? Hata ukiona mapigano yetu kweli yani bado ni yale ambayo yako active, umeona? Lakini ukienda kwa wenzetu kule hivi uongo mwingi, umeona? Hata nyinyi wenyewe mnaona. Na wasikilizaji wenyewe wanaona. Umeona? Ukiangalia movie nyingi yani uongo mwingi. Ndio sayansi ilivyokuwa. Na pengine labda kwa ninyi wasanii wa filamu, ni kwa kiki vipi sasa? Maana tunapozungumzia maendeleo ya sayansi na teknolojia, tunazungumzia pia juu ya mitandao ya kijamii. Ni kwa namna gani sasa mmerahisishiwa katika kupromoti kwa maana ya kusambaza kazi zenu, ili kuweza kuhakikisha zinawafikia watazamaji wenu pamoja na mashabiki wenu? Ni kwa namna gani pia imewarahisishia hiyo? Kweli kwa hapo hivi imeturahisishia sana, kwa sababu zamani kama TikTok sio ya muda mrefu, umeona. Haya, ukija kwenye mitandao mingine, yani unakuta kuna application ambazo unaweza kufanyaje, ukatangaza kazi yako ikaonekana kabla hata kazi jafika, umeona. Kwa mfano kama TikTok, ukiangalia wasanii wengi wanaimba nyimbo alafu unakuta bado hajafanyia video, lakini tayari watu wameshaimba, umeona. Filamu labda kuna baadhi ya maneno watu wameongea, watu wameyapenda, tayari watu wameshadukuu, umeona. Tayari yani inaonekana tayari yani kwamba wewe kazi yako unaenda kuwa safi, umeona. Hata Instagram unakuta watu wengi sana wanatumia Instagram. Kwa hiyo unakuta mtu akiposti kipande fulani hivi, kumbe kuna kazi fulani nakuja, umeona. Basi wanakuwa wame concentrate kwenye nini? Kwenye kuitazama ile kazi yako muda wote, watu wanakuwa wanasubiria kwa hamu kweli yani. Na kama trailer ni nzuri kweli, utapata watu. Hivi kwa ni njia nzuri ya kuweza kutangaza kazi zenu. Kabisa. Sawa, Mr. Johan, pia kama nilivyokuambia kwamba awali, yeye ni moja watu ya washiriki kwa maana ya wahusika katika filamu mpya ambayo bado haijatoka, lakini unaweza kutazama trailer, inaitwa Kijumbe. Mimi nataka tuizungumzie kidogo Kijumbe. Kijumbe ni filamu ambayo nani kwanza mwanzilishi wa story, lakini pia imelenga kitu gani filamu ya Kijumbe? Kijumbe yupo director anaitwa KZ Mwasisi. Mtu mkubwa kidogo. Umeona? Na imezaminiwa na agent Bavo. Yaani ukizungumzia agent Bavo, yani king wa filamu za nini, za mapigano hapa Bongo, kama unamjua. Kabisa. Umeona? Kwenye story pale hivi, kwa kweli ile story inafurahisha kidogo na inafundisha, kwa sababu kuna baadhi ya scene ukiziangalia wewe mwenyewe utapenda, kwa sababu kuna vichekesho pale, umeona. Lakini vile vile kuna baadhi ya scene ambazo kidogo zinatia huzuni, umeona, na zingine zinafundisha kabisa. Yani ukiangalia unajua kabisa kweli ni maisha halisi ya Mtanzania, na ile inazungumzia sana masuala ya kuwekeza pesa, umeona. Yani
masuala ya kuwekeza pesa tukizungumzia, yani vile vikundi vinavyoungana, watu wanaweka pesa kwa mtu, baada ya muda labda jina la mtu fulani linachukua hela, linafuata jina la mtu fulani, umeona? Sasa naamini mkienda kuangalia mtaielewa vizuri zaidi. Ila ni trailer kidogo tu ambacho mnaweza mkakiona YouTube. Mnaweza mkaandika pale kijumbe agent Bavo. Naletewa full trailer. Sawa, nataka waambie watazamaji wafahamu zaidi channel kwa ajili ya kuweza kuhamasisha kuna nini kwenye kijumbe. Waambie hapa sasa hivi. Kwenye kijumbe kwa maana ya watazamie kuona nini juu ya kijumbe, yani kitu cha kuambia mashabiki zako kwamba nendeni mkatazame sasa kijumbe, kitu gani ambacho kitawavutia? Sio nendeni, sijatoa go ahead kwamba nendeni mkaangalie, kwa sababu filamu kama filamu bale jatoka ni trailer tu, ila naamini wakienda kuitizama wataona hata action zile watu walivyopigana nini, kwa sababu kuna mapigano mule. Yani ni mapigano ambayo yanaeleweka kabisa kwamba Watanzania tunakuja sasa kwenye nani, kwenye mapigano. Kwenye movie za mapigano Watanzania tunafanyaje? Tunakuja. Yani tusizaraulike na tusichukulie kwamba ni wale wale wa kipindi cha nyuma kwamba sisi hatuwezi. No. Sisi tunaweza brother. Ukienda kuangalia utafurahi mwenyewe, na ujumbe mwingine pale hivi ni swala la nini? Ujumbe ni kwamba ni mtu aache nini udanganyifu, kwa sababu yule aliocheza kama mtu wa ujumbe udanganyifu, baadaye alikuja kuonekana madhara aliyokutana nayo baada ya kudanganya watu sana kwamba yeye ndio anachezesha nani kikundi, lakini kumbe yeye alikuwa anakula hela, akichukua hela huku hampi yule ambaye mwenye jina, yule anasingizia mtu fulani kachukua, kumbe hajachukua yule mtu. Mwisho wa siku ana hela kulipa, watu wamekusanyikana pale, ameonekana kwamba ni mdanganyifu. Hivyo udanganyifu ni ujumbe mkubwa sana kwenye filamu ile pale. Mtazamaji, hayo ni machache tu ambayo yamezungumziwa utakayoenda kukutana nayo katika filamu ya kijumbe ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ni wewe mwenyewe kuwa tayari kwa ajili ya kuweza kuitazama. Pengine labda unataka kutamani, unaweza kuipateje? Labda kwako wewe, tuanzie kwanza kwenye social media gani ambazo unatumia? Unajua kama mtazamaji kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni njia rahisi kwake kuweza kuipata tamthilia hii. Sio tamthilia, ni filamu. Mwenye movie mwenyewe bado hajatoa go ahead kwamba filamu ile imeenda wapi, lakini nachoamini mimi filamu ile pale hivi, yani msikate tamaa, watu wanaanza kaiona, kama sio Azam itakuja YouTube. Ukiona Azam kijumbe, ujue washiriki ni sisi hapa wenyewe. Umeona? Ukiona labda umeletewa recommended agent Bavo pale hivi YouTube kijumbe, ujue ni sisi wenyewe. Kwa hiyo nakushauri uitizame, na nawashauri watazamaji pia waitizame filamu ile pale, ni nzuri kwa kweli. Ni nzuri. Sawa, Mr. Johan, pengine tuhitimishe sasa. Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako kwa sasa? Mashabiki zako watarajie nini kwako wewe mwenyewe binafsi? Kwanza napenda kuambia watazamaji wanatakiwa kusubiria kazi zangu nzuri ambazo unaenda kuziandaa sasa hivi. Umeona, ukiachana kazi ambayo nimeianza, kuna kazi nyingine ambayo tayari story ninayo, ni kitendo tu cha kuingia mzigoni nifanye kazi. Umeona, ina story nzuri, na naamini ile ninavyoimaliza na hii ambayo nimeshaianza tayari itakuwa imeshakwisha. Kwa hiyo naweza nikaachia zote kwa pamoja. Sasa huyo ni Mr. John, ni msanii wa filamu na uigizaji ambaye amejinasibu hapa kwamba mambo mengi yanafuata kwake. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha ndani ya kijiwe cha burudani. Ulikuwa nami Justin Costa, nikukumbushe tu kwamba tumedhaminiwa na fimbo ya mnyonge carpenter specialist. Hawa ni wataalamu wa kutengeneza furniture za kijanja za ndani na za ofisini, bila kusahau pia na Victoria's Sunflower Oil, ambao wao ni wazuri sana katika kuweza kuhakikisha kwamba chakula chako kinakuwa bora kwa mafuta safi na mazuri. Ulikuwa nami Justin Kosani, asante na kwa heli kwa sasa.